Habari mzee? Oh, mzuri sana. Unanionyesha kwa Karenge? Kwa Karenge? Eh. Karenge huyu moja? Eh. Ah, Karenge namjua sana. Twende. Hebu nishikilie hapa kidogo. Ndio twende nikuonyeshe. Mzito? Mzito. Hii kwa Karenge? Ndio nipo natafuta. Hey, nimechoka kidogo. Hapa iko kwenye nishi. Haya, shikilia yote. Nisimame hapa kidogo. Si mzito? Hapana, shikilia. Shikilia tu kidogo. Nasimama tu hapa kidogo. Twende tu, njia ni hiyo. Njia ni hiyo. Simama tu hapa kidogo. Kwani hatufiki? Hatufiki. Wacha diogee na simu iko hapa. We, Sofia. Dogi oka wewe mligole haha. Ngoja kidogo. Niogee tu na simu. Sofia. Wewe kamuliko kaka. Ni waka mugiru wanie. Yes. Yes. Kaka toa na nyumba. Si nimeshukuru sana kwa kusaidia mzee wangu mzigo. Kwani unatufiki kwa Karenge? Ni wapi? Haya. Kwa Karenge ni wapi? Karenge. Ulikuwa unaniuliza Karenge? Si uliniambia unajua kwa Karenge, unanipeleka. Karenge hata simjui. Umujui na umenibebesha hii mzigo wote. Hai, sasa mimi Karenge na simjui ni wewe namjua?
Na mbona ulisema unamjua? Hai, mimi simjui huyo. Mimi simjui. Ulevi tu.